Kodi hapa baba Jimmy, tumekuja na zawadi ya watoto. Na tumefungua mlango kama tutukongee kwa tena. Kama kawaita chakula. Leo nimekuja na black mamba mbili, kubwa na ndogo. Kubwa ni ya first born, ndogo ni ya last born. Last born ni nani? Na wama last born unapenda kula sana, msiwalete huko kwangu. Mama Jimmy, nini mbaya? Aki mtoto ananipata craving. Nifanye nini? Nasikia tu nipikie, si unipikie. Nipike nini mama Jimmy? Chukua kitongo kateka tena uweke mafuta ndani. Ongeza mshumaa ndani pia na uweke kachumbari. Mama Jimmy, hiyo ni chakula gani mama Jimmy? Nileta soksi zako ni nusu. Ni mtoto si mimi mama Jimmy. Ay. Mama Jimmy relax. Mama Jimmy relax. Mama Jimmy relax. Mtoto atatusikia. Mwake mama Jimmy. Kama tu hivi nileta viatu zako nataka kunusa. Hata craving zako nataka tu password ya simu yangu. Mama Jimmy, nimekuona kwa umbali. Aje sasa mama Jimmy. Una overstep. Una overstep. Wapi sasa? Una overstep. Ni mtoto. Wachana na simu yangu. Si mimi ni mtoto baba Jimmy. Sina unieshe sufuria na stilo wewe nataka kusikia hiyo sauti. Mama Jimmy, leo ni siku ya furaha. Hata Jimmy na nalia kawa na kapua. Jimmy shika mrembo wako. Mutembeze watu wa muone. Jimmy shika mrembo wako. Mshike. Mtembeze watu wa mwone. Jimmy kama ta mtoto mzuri. Wacha kumwarakisha baba Jimmy. Wacha ende pone pone. DJ Zima. DJ Zima yo kipa menda kumwakia supu. First of all, nimekazirika zana. Munajua vizuri wakeni wangu wajafika na mumeanza wedding. Munajua vizuri wakeni wangu wanakuja na pazikiri na mumemaliza pake. Na hii chakula zioni kama itatoshi. Mchele ni kama haina supu. Pilau haina nyama. Na hakuna ukari. Baba Jimmy, shika birika mzinga ya lato. Chakula inakuja na kitere, kitari. Aya, kwa nini chai ya lato? Na kama chakula inakuja pazi ya rusi endere. Niongeze volume.